waliokuwa wamekula nyama hiyo ambayo ilikuwa haijafanyiwa ukaguzi na afisa wa afya ya mifugo. Nilikuwa nimekuja hapa dispensary ya Katumbi juu tulikuwa tumekula nyama zenye hazikuwa zimepimwa, na wakati watu walikuwa wamekula hizo nyama imetuadhiri, hiyo nyama imetuadhiri sana. Kuna yenye wamefura midomo, kuna yenye wamefura mikono na kuhala, na kuna mtu mmoja ameaga dunia. So hiyo imetuadhiri sana. Kuna mtu mmoja kunasemekana alikufa, so tunaambia watu wakuje wapewe dawa wakunywe, ili tusikue na kesi ingine ya death. Tunajua ukikufa unakufa once na utawahi rudi tena. Wako watu kama 200 hivi, na nataka kushukuru county government starting with our governor. Tu wakati tuliongea na yeye jana, ameweza kutuma madaktari na wamekuja, na tunaona watu wanaendelea kupewa dawa wakirudi manyumbani. Kuna kisiwa ya kwamba kuna watu ambao wa eneo hili la Katumbi walikula nyama ambayo inakisiwa ilikuwa si halali, kwa sababu inaonekana ni kama ilikuwa na ugonjwa inayoitwa anthrax. Na pikia hapo tumeambiwa ya kwamba mtu mmoja tayari ameaga dunia kwa sababu ya kula nyama hiyo. Na kwa hivyo nimekuja katika eneo hili kukutana na wakaaji, and especially wale ambao walikula hiyo nyama pamoja na familia zao, niweze kuwaongelesha na kuwasihi ya kwamba ni vibaya na ni hatia pia kula kitu ambacho hujui kimetoka wapi.